Wanaimba mpaka wana macho unasema kali aki Yesu njoo na usitumane. Watu wanaimba vizuri namna hii. Hii ndio ile kwaya ya mbinguni hii. Ile wanatembea vizuri jamaa. Namna wanavyoimba. Hapa roho yuko ndani. Wana kwaya. Bwana asifiwe. Fanya kidole hivi, shika mkono wako hivi. Kitanga cha mkono nataka kukiona. Kitanga cha mkono. Kunja kidole kidogo, kidole cha kwanza, maringo. Sema maringo. Majivuno. Majisifu. Kiburi. Na chuki. Zishindwe kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu vichwa ngumu tu kwa kwaya. Vichwa ngumu tu. Mtu wako tu na ni kichwa. Kwa sababu alibarikiwa na kazi akanunua kagari. Wewe unafikiria ni wangapi kununua gari? Watu wamenunua mpaka zenye mapua marefu. Mikia mirefu. Na hawana maringo, wamenyenyekea. Kristo akawainua. Yaani kwa sababu wewe jamani umejaliwa, umebarikiwa. Wana kwaya, kiongozi wa kwaya anasimama anasema, "Jamani, ni wakati mwema wa kwenda kununua uniform." Ndio. Tununue uniform. Ni sawa. Wanakwaya, wewe ununuange uniform haraka kwa sababu wewe you are very special. Wewe unakaanga ungoje wanunue kwanza. Wananunua, wakishamaliza ndio unaita mmoja wao aliyenunua uniform. Anakuja mmoja hapa, baba, njoo hapa. Mzee, kuja hapa. Oi. Wewe ulinunua uniform hata vile unakaa huko ndani ya uniform. Si Mungu anakwambia ni ya uniform. Hebu tembea hapo mbele kidogo. Hebu geuka. Oi. Sasa huyu Mr. Maringo ako hapa kwa sababu yeye ako na kazi. Hebu geuka nione. Hii ndio uniform alisema. Kai. Hii suti inakaa namna hii. Hii mimi nivae. Mimi. Olera. Hapana. Hii. Mimi niko na my special fundi. Mlikuwa mnashana wapi? Katika robani. Mimi hapana. Mimi niko na my special fundi. Ile yeye mulishona hiyo ni yeye. Ya kwangu niko na my special fundi. Wewe ndio huyo na maringo yako na kiburi chako unashuka sasa unaenda kutafuta fundi wako. Bwana kiburi kitakumaliza. Bwana kiburi unatembea sasa unaenda kutafuta fundi wako. Unaenda kwa fundi wako unasema, "Unajua jamani, hawana kwaya, hawana design bwana. Mavazi wanayovaa yamepitwa na muda. Hawajui tuko katika wakati wa .com. Wanatuletea ile uniform ya BBC. Yaani born before computers. Hii mambo gani wanatuletea? Binafsi mimi hiyo sitoshi. Wewe unaenda kwa fundi wako unamwambia fundi bwana, "Hebu nishone fundi suti ya kwangu inakaa hivi." Sasa wewe ni wa kipekee mno. Nataka inakaa hivi. Tumevaa makoti sana. Mimi sitaki makoti bwana. Mimi nataka unishonee mfano wangu. Mimi nataka ikae hivi bwana. Mimi makoti nimevaa yamenichosha na huyu director wetu wa fundi wa kwaya. Aelewi bwana. Hii mambo yanatupeleka vibaya. Ama yanatupeleka vitivyo bwana, simuelewi. Wanachagua mwimbaji kiongozi ambaye amechoka akili. Ama hapa amenichosha mimi bwana. Huyu bwana kiburi. Akiitwa kuimba, akisimama katikati ya waimbaji wenzake wana uniform, wana sare halisi ya kwaya, lakini yake haifanani na za wengine. Na yeye ndio wa kwanza wana kwaya wakiitwa, yeye ndio anatokea wa kwanza, pa. Anasimama na anakaukia pale mbele. Mwalimu wa kwaya anajaribu kumkunja uso, mwetoka. Anamwangalia na macho kali, macho imetoka. Tafikiria ni mwabudu sana. Macho umekauka huko. Mwalimu wa kwaya yake anasema kuki mwamoyo aki Mungu ndio anaozitumana. Hii nitatoboa kweli. Yaani kwa sababu ya kiburi hautaki kuendana sawia na sheria za wengine. Na kuomba katika jina la Yesu, kiburi shusha. Na kuomba kwa jina la Yesu,
lakini wamenyamazia mchangani. Jinyenyekeze kwa Kristo akuinue. Jinyenyekeze kwa Kristo afanye nini? Nazungumza na waimbaji. Haleluya. Naam, kiburi mweke kando bwana. Ugonjwa mwingine ambao umezuka mkali kuliko corona kwa waimbaji. Hawaji mazoezini. Hawaji. Hata hapa kuna wanakuwa wamekaa, wameng'ara, wakiitwa kuimba ndio wa kwanza kutembea mbele. Lakini mazoezi alikanyaga hasia. Yeye kazi yake ni kutafuna kutafuna mdomo. Saheri. Utawaona hapa. Utawaona. Wewe kazi yako ni kufungua mdomo. Wakitafuna maneno unasema na tuliambiwa. Kazi yao ni kumeza maneno, kutafuna. Zoezi hawaji. Akiwacha niwaambie, ukiona kiongozi wa kwaya amechaguliwa mwaka na umekamilika akiwa hajapungua weight, hii ni mali ya Mungu. Haleluya. Kiongozi wa kwaya mko wapi? Let me see. Kiongozi wa kwaya wako wapi wenye wako wapi? Hebu simameni. Simameni. Wewe kazi yako ni kufungua macho na sija kuambia. Hebu fungua. Hebu wewe kiongozi wa kwaya wako wapi? Kwaya directors. Ndio mtajua je majembe ya kazi na wale. Nani lunga lunga inanga kiongozi wa kwaya ako wapi? Ako wapi? Oh, wako wapi? Wako wapi? Ladies are nowhere to be found in this territory. Where are our ladies? Jamani naomba kwa jina la Yesu, tuombee viongozi wa kwaya. Tuombee viongozi wa uimbaji kwa sababu wanaongoza idara hii ni ikulu ambayo ibilisi alikuwa mtawala. Ibilisi alikuwa mtawala wa muziki, alikuwa anainua mabawa yake, ala za mizinga ya muziki zinamimina sauti tamu. Na wewe bwana kiumbe kidhaifu sawia na wewe unachaguliwa uongoze himaya aliyokuwa ibilisi. Wewe ni kiumbe cha kipekee. Haleluya. Lazima tuwaombee viongozi. Lazima tuwaombee viongozi ndipo sawa faulu katika jina la Yesu. Tusipowaombea kwaya zitaanza kudidimia. Na namna zinavyoendelea kudidimia, kanisa linaanza kupukutika, amani inakuwa haipo, vita vinaendelea kuzuka kila uchao. Lakini kwa sababu hiyo jamani, tunawaombea, tunawatakia mema. Mungu awabariki sana bwana. Mungu akubariki sana kiongozi. Mungu akubariki. Nilifurahia sana uliintroduce mke. Mke kamata hii ndio mkono, na mke wa mzee akamata yeye mkono. Ako hapa kweli? Ako hapa? Kamata yenduma mkono. Mfanye kazi ya Mungu. Duniani tuko kwa muda mfupi sana. Lakini mbinguni tutaenda kuimba.